streets of Muranga town on a campaign to emphasize on peaceful campaigns. Let's now cross over to Muranga County, where our reporter Alfred Miner is on standby with more details. Alfred, current political rhetoric. What are the youths of Muranga County? Sasa baba sura hebu nikuulize. Ni news? Aya ni news tu hapa. Siasa mmefikisha wapi? Unajua mwaka ni ya siasa, lazima tujue mtu anachagua nani. Na hapa tunachagua kwa na akili mtu wangu. Aha. Eh, hapa lazima ukue na akili. By the way, wewe ni wa chama gani? Mimi, Azimio damu. Hapo posi zitoka. Ati? Hayo una imagine 6K. Unajua hiyo miaka yote ujai niambia uko pande gani? Ai. Azimio usikie 6K, wewe uko sasa ibanu kwa Uda. Mimi ni waunda. Kuisha nyenye. Uda damu. Kuisha nyenye. Kuisha ya nini? Wirubaro. Wirubaro nini? Wirubaro. Wewe utakuwa unakula Azimio. Azimio eh. Per month unasikia tuna register 6K wewe. Kama tena. Muone. 6K zitoke wapi? Faida yenye manifesto yenye ni gani? Wirubaro. Anainua mama boga, anainua mama sukuma, mama nyanya, yule tu ako chini, anainuka. Sasa wewe kitu yenye unajua kuinua ni hii tu. Usiku ndio unajua kuinua, eh? Abashiro, niachishe. Uda damu. Na nakwambia uniachishe Abashiro wewe. Mbona uvunje mwenzako mguu juu ya siku moja ya kura ama juu ya mtu moja? Jirani yako utabaki na yeye hata after kiongozi amepita ama amefeli. So tukaepo amani, kura yako ni siri yako, acha Bashiro kitangaza huko nje ya tio. Bashiro pole. Pole tu. Watu wa China amani. Pole bwana. Nchi yetu vurugu. Pole. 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 P